Thank you.
kupigania bunge ambalo tena kuisherekea kuisimamia serikali. Hii ni boss. Tuko na polisi nao wanaandamana kimoyomoyo kwa sababu ya mikokotoo, kwa sababu ya mishahara midogo. Wao wanaandamana kimoyomoyo, sisi tunaandamana live bila tenda. Watumishi wa umma, walimu, madaktari, watu mbalimbali katika kada mbalimbali za serikali nao wanalia mishahara haiongezi. Vijana, wavulana, kwa wasichana hawapati ajira. Vijana wetu wakimaliza vyuo vikuu wanakuwa bodaboda. Hakuna aliyezaliwa kuwa bodaboda, hakuna aliyezaliwa kuwa machinga, hakuna aliyezaliwa kuwa mamantilie. Wote tunastahili maisha bora. Njoni sasa tuungane, msio watazamaji, unganisheni nguvu, tuoneshe nguvu ya umma ili serikali ya CCM ikome kuwachezea Tanzania. Serikali ya CCM inatuchezea kwa sababu tumekaa kimya. Sasa njoni barabarani. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu anatembea barabarani, yuko na Mheshimiwa Heche, yuko na Msigwa, wakili wa Mkukusi, Mdude na wengine wengi. Njoni tutembee pamoja.